السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bila shaka huu ndio utakuwa muhadhara wa mwisho katika mfululizo wa mihadhara iliyopangwa kwenye semina yetu hii. Muhadhara huu maudhui yake ilianzia jana kwenye muda kama huu wa saa 11 baada ya salati al-asri mpaka kufika wakati wa maghrib, na baada al-maghrib mpaka wakati wa isha, na leo itakuwa hivyo hivyo. Na huu ni mtiririko. Maudhui hii imeshikana na ile maudhui ya jana. Jana tulizungumza sana suala la uwajibu na ulazima wa kushikamana na umoja wa Kiislamu na Waislamu kuwa wamoja, wote wakiwa wameing'ang'ania kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba Waislamu wameamrishwa mshikamano na umoja uliojengwa juu ya misingi ya dini sahihi, na wamekatazwa kwa wakati huo huo kufarikiana na kugawana makundi na kuleta farqa katika umma, kwa sababu siku zote baraka na rahma ziko katika umoja. Nusra na ushindi wa Allah subhanahu wa ta'ala uko na walio pamoja, lakini kwenye haki. Na nikma na adhabu na kushindwa kwa katika kugawana na kutengana. Kwa mzunguko wa mada yetu ya jana ilizunguka katika vipengele hivi viwili: kushikamana na haki, kushikamana katika kuwa pamoja kwenye kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuacha utengano. Kwa ile misingi ya dini. Na tumeona inapozungumzwa umoja, masalaf au salafiyun wanakusudia kitu gani, na wana dalili katika hilo, ushahidi na hoja zenye nguvu za kuwafanya wasimame waliposimamia. Lakini pia wapinzani wa as-salafiyin wanaoipinga da'wa hii kwa makundi yao yote, tunaona ule umoja wanaotaka wao, ambao sio uliokusudiwa na al-Qur'an al-Karim wala as-sunnatu an-nabawiyyatu ash-sharifa, sio ule umoja uliokusudiwa na Qur'ani tukufu, wala sio ule umoja uliokusudiwa na sunna tukufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, umoja ambao hautaleta natija bora kwa umma wa Kiislamu.
bali utazidisha udhaifu juu ya udhaifu. Sasa vipengele hivi vya leo ni vya kubainisha ule utengano wa watu wa batil ambao wameuingiza katika Uislamu. Ndio maana pakawa pana maudhui ya alhizbiyyah walhizbiyyun. Alafu baada ya hapo kitafuatia kipengele, yani baada al-maghrib insha Allah tutakuja kuzungumzia muhtasar juu ya historia ya vikundi katika Uislamu, yani al-ahzab. Kwa hiyo sasa hivi tuna wajibu, tuna haki ya kuelezea uhizbia ni nini. Mtu anaweza akawa salafi, sasa mimi salafi bwana, yule hizbi, lakini hizbi ni nini hajui. Shida hii haiko kwenu tu, yani haiko kwa baadhi yenu, pamoja na kwa ni jambo tumelishalifafanua sana, tumelizungumza mara nyingi, lakini ufuatiliaji wa baadhi ya watu ni mdogo, na watu ushazoea kukaririwa kila mara ili waelewe. Tatizo hili haliko kwenu tu, tatizo hili pia linawakumba wanaoitwa wasomi wa dini. Pengine mtu shekhe lakini hajui hizbi nini. Eti naambiwa mimi hizbi. Uhizbi uko wapi? Mtu pengine akauli, mimi hizbi mimi, wakati mimi napinga bid'a. Sawa, kimtafuta uone uhizbi la kweli, kwa sababu yeye mwenyewe hajui maana ya hizbi ni nini, na wengine wanajua lakini wanataka kuwatatiza watu. Ndipo pale wanapojitokeza baadhi ya watu, hasa kutoka upande wao, wanaopenda kujua dawa salafia, lakini mbona sasa, kwani kuna tofauti gani baina hizbi na salafi? Kwani nyinyi na wale kuna tofauti gani? Mambo hajaelewa. Sasa sisi haki yetu na wajibu wetu ni kuelewesha, alafu mtaniambia tofauti ipo au hakuna. Naona kuna watu wengine tangu hapo zamani walikuwa wakisema, wakituambia hakuna jambo lolote, watu wanagombea maslahi tu, mambo ndio hayo tu, maslahi tu. Watu wataka ukubwa, wale wataka umaarufu wale. Kwa hiyo wanaona kwamba hawezi kupata umaarufu, lazima uanzishe mambo mengine kama kuna mambo mapya hivi, kuna jambo jipya hilo. Hakuna, ni yale tu. Wako waliofikia kusema hivyo, na wengine wakija khalif tu'raf. Hiyo ni khalif tu'raf, wewe nenda kinyume na watu ili ujulikane bwana. Utajulikana vipi? Ili upate kutrendi huko kwenye mitandao, lazima ulete balbala kidogo, ulete kitu ambacho kinaonekana cha kuwashughulisha watu. Ndio jambo liliopo, hakuna jambo. Sisi tuko kwenye jambo la dini, hatuko kwenye mambo ya siasa wala usanii. Sasa tuna haki ya kujifunza, kujua misingi ya dini yetu. Jambo lipo, na walillahi alhamdu, tunafarijika sisi kila uchao, kila siku zinavyozidi kusogea mbele. Maadui wa dawa hii wanapiga kelele, lakini mwisho wanakata tamaa, kwa sababu wale wanaowaambia hawawaelewi tena. Wanajua kwamba hawa ni wababaishaji na wanajua haki iko wapi, wanalifahamu hilo, na wanaanza kuwakimbia na kuwahama na kuwakwepa. Si kwa sababu eti kuna maslahi huku, kuna pesa huku, kuna miradi huku, kwamba sasa watu wakija huku watapata kazi, watapata ajira, kuna maslahi watayapata. Wameona tu huku kuna dalili na kuna hoja na dini iko huku kuna ubabaishaji kwa hawa jamaa. Ndicho kinachowafanya watu kila siku waelekee da'wa hii, ad-da'watu as-salafiyya al-mubaraka. Pamoja na hivyo, ubainifu unatakikana. Mashekhe na maduati watakiwa wafanye ubainifu. Kwa leo insha Allah, katika muda huu nitazungumza nukta kadhaa hivi, kama nukta mbili. Kwanza
juu ya uhizbia. Nukta ya kwanza ni maana ya uhizbia. Ningezungumzia matumizi ya neno hizbi katika lugha na katika matumizi ya Qur'an, lakini naona kama muda utanikataa hivi. Lakini pia katika hii nukta ya kwanza nitazungumzia maana ya hizbi kiistilahi, kwa sababu ni maneno ya Kiarabu, tena ni maneno yatumika kiistilahi, kitaalamu, na istilahi yake kwetu tufahamu fasili sahihi ya neno hizbiyya na hizbiyun. Nukta ya pili nitazungumzia alama zao. Wana alama nyingi sana. Kwa mujibu ile taarifu na fasili nitakayoitoa, tutalazimika kuzungumzia alama kutokana na ile taarifu. Alama zao ni zipi ambazo zinaweza kumfahamisha mtu salafi, kumjua kwamba huyu ni hizbi. Nukta ya tatu itakuwa baada ya salati al-maghrib insha Allah. Nitaeleza historia fupi ya chimbuko la makundi ya kihizbia, bil khusus al-ikhwan al-muslimin au al-ikhwan al-muslimun, na waanzilishi wake na fikra zao, الفكرة البنائية na fikra za al-qutbiyya, yani fikra ya Sayyid Qutb na Hassan al-Banna. Sasa tuanze na jambo la kwanza. Jambo letu la kwanza sisi ni kuelezea uhizbia ni nini. Wewe salafi ukikamata sasa hivi hapo uulizwe ni nini uhizbia, maana yake nini? Nitazungumza kilugha japokuwa kwa ufupi. Katika lugha ya Kiarabu na katika matumizi ya Qur'ani vile vile, neno hizbi lina maana nyingi. Miongoni mwa maana hizo ni asnafu al-khalaiqi fi ikhtilafi al-madhahib wal-milal wal-adyan. Asnafu al-khalaiq, aina za watu waliotofautiana katika madhehebu, dini na mila mbalimbali, tuitwa hizb. Aina za watu waliotofautiana ima katika madhehebu, dini na mila, kwa itakuwa kwenye makundi, sio? Kwa kila kundi linaitwa hizb. Ndio maana kwenye Qur'ani ikaja fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Katika al-Qur'an al-Karim Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wakalikata jambo lao baina yao likawa mapande mapande. Wakalikata jambo lao baina yao likawa mapande mapande, yani wakafarikiana. Kila kundi, kila hizbi likawa kwa yale walionayo ni wenye kufurahia. Kila kundi likawa linafurahika na yale walionayo, wanajifakharisha nayo. Huyo wakakatana katana, ni asnafu al-khalaiq. Pia ina maana ya jeshi la shetani, kusema hizb ash-shaytan. Aliposema Allah ulaika hizbu ash-shaytan, kwa maana hizbi una maana ukafiri na wafuasi wa shetani katika matumizi yaliyomo kwenye Qur'an. Ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Hao ndio kundi la shetani. Fahamuni kwamba kundi la shetani ndilo lililohasirika. Neno hizbi katika Qur'an limetumika kwa maana ya jeshi la Allah. Ulaika hizbullah, hilo ndio kundi la Allah, ndilo jeshi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Fahamuni kwamba jeshi la Allah ndilo lenye kufaulu. Katika lugha ya Kiarabu wanaeleza baadhi ya wanazuoni, mfano wake Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarak Furi kwenye kitabu al-Ahzab as-Siyasiyya fi al-Islam. Al-Ahzab as-Siyassiyyah fi
في الإسلام في صفحة يا 7 anasema الحزب لغة صنف من الناس تجمعهم صفة جامعة أو مصلحة شاملة من رابطة العقيدة والإيمان أو الكفر والفسق والعصيان أو رابطة الأرض والوطن أو القبيلة والنسب أو المهنة واللغة أو ما يشاكلها من الروابط والأصناف والمصالح التي اعتاد الناس أن يجتمعوا عليها ويتكتلوا حولها. Hizbu katika lugha, anasema Sheikh, ni aina ya watu waliokusanyika au ni aina ya watu waliokusanywa na sifa au maslahi mapana au kiunganishi cha kiitikadi au imani au kafiri au fasiki na maasiya au kiunganishi cha ardhi na mji au kabila au ukoo au kazi au lugha au yanayofanana na hayo, miongoni mwa viunganishi na maslahi ambayo kikawaida watu wamezoea kukusanyika juu yake. Kilugha inaambiwa ni hizbi. Sheikh amejaribu kufafanua kuleta maana ya neno hizbi kilugha, lakini ukija katika sheria au katika maana ya kiistilahi, ukiambiwa huyu hizbi, inatumika kwa maana mbaya. Hizbiyun kwa maana mbaya isiyo nzuri, na inamaanisha au ni ibara, ni maneno na msemo uliokaa ukimaanisha kukhalifu njia ya as-salafu salih. Hizbia ni neno linalowakilisha kwenda kinyume na njia ya wema waliotangulia katika masaili ya kiitikadi na imani au njia za da'wa au njia za kuamiliana na watawala au kuamiliana na wanawazuoni waliosimama katika haki au wapinzani, wanawazuoni walio wapinzani wa haki, pamoja na kujenga misimamo na misingi inayokhalifiana na njia ya as-salafu salih ma'a ta'silihim usulan mudaddatan limanhaji ahli sunnati wa usulihim. Kwa hiyo kila anayekhalifu manhaj na njia ya as-salafu salih, ukisema as-salafu salih tunakusudia wale wema waliotangulia, wale wakali wetu, masahaba, tabi'in na atba'u tabi'in na aima walikuja baada yao, wale watu wa zile karne tatu bora. Yoyote atakayekhalifu manhaji yao na njia yao, imma katika itikadi na masala ya iman au katika njia ya da'wa au katika njia ya kuamiliana na watawala au katika kuamiliana na wanawazuoni wa ahli sunna au kuamiliana na watu wa bid'a na kutunga misingi na kanuni mbovu zenye kukhalifiana na misingi ya ahli sunna wal jamaa kwa lengo la kuitetea bid'a na watu wake, kwa lengo la kuitetea bid'a na watu wake. Mtu yoyote atakayesifika na moja katika sifa hizi, huyo ni mzushi tena hizbi, hata kama atajificha kwenye jina la sunna na kujidai kuipenda sunna. Hapa panahitaji maelezo sana. Wengine wamefunga maana ya uhizbi katika mambo ya vikundi na jumuiya peke yake, wakasema ni aqdul wala'i wal bara'i dhayiq, wadhālika bi an yakuna al wala'u wal bara'u maqsuran ala fikrati shakhsin aw ta'ifa aw hizbin aw jum'iyyat aw nahwi dhalik. Uhizbia ni kupendana au kuchukiana kwenye misingi finyu, kwenye duara finyu, wakawa watu wanapendana au wanachukiana kwa sababu ya mwelekeo wa kifikra au kwa sababu ya mtu au kikundi au chama au jumuiya, taasisi na mfano wa hayo.
Kuna watu wameelezea hivyo, lakini kuitanua zaidi katika maana yake kama nilivyoeleza hapo mwanzo ni bora zaidi, kwa sababu uhizbia uko katika ashkali tofauti. Kwa hiyo kusema kwamba pamoja na taarifu hii niliyotaja sasa, basi kuingiza yale yaliyotangulia kuyataja itakuwa ndio sahihi zaidi. Kwa hiyo hizbi unaweza ukapatikana kwa kupendana au kwa sababu ya fikra zenu, kwa kuwa fikra zenu zimeafikiana na si kwa ajili ya dini. Au hizbia unaweza ukapatikana kwa kuchukiana, kwa kuwa fikra zenu zimetofautiana na sio kwa sababu ya dini. Mmependana kwa ajili ya kuwa kuna jambo limewakusanya pamoja, mkaafikiana, mkapendana kwa ajili ya jambo hilo, na mkawachukia wengine waliowakhalifu kwenye jambo. Au mkatofautiana na mkapingana, mkachukiana, mkajenga albara kwa sababu ya kupishana kwenye fikra zenu ambazo sio dini. Tunahitaji ufafanuzi. Au mkajenga mapenzi ya kupendana nyinyi kwenye kwa sababu ya mtu fulani, shekhe au fulani au fulani. Au mkachukiana pia kwa sababu ya mtu, mkajenga chuki juu yake, kwa maana nyinyi kwa sababu wewe wampenda fulani na fulani hampendi, basi mimi huyo namchukia mtu huyo ambaye hampendi ninayempenda mimi. Si kwa ajili ya dini, ni kwa ajili ya huyo mtu. Kadhalika kupendana kwa sababu ya jumuiya na taasisi za kidini na kuchukiana kwa sababu yake, ambayo sio jambo la dini. Huyu si mwenzetu huyo, kwa sababu haipo katika jumuiya yetu au katika taasisi yetu. Na mapenzi yenu yakajengwa kwa sababu ya hiyo jumuiya, au chuki zenu zikajengwa kwa sababu ya hizo jumuiya zenu. Huyu ni mtu wa jumuiya fulani au taasisi fulani au madrasa fulani, mwaweza kupigana kwa sababu hawa si watu madrasa yetu, ule uitwa uhizbia. Na haya yatokea katika baadhi ya miji hapa Tanzania, hapa Tanga. Hawa ni watu wa madrasa fulani na hawa ni watu wa madrasa fulani, pengine wote mrengo wao ni mmoja, bali ukirudi ukitazama mashehe zao waliposoma, wamesoma mahali pamoja pengine na tarika yao moja, lakini wanachukiana pia, wanaweza kufikia kupigana na kutengana na pengine wasizikane. Ule ni uhizbia. Unanielewa? Ikawa taasisi na jumuiya ndio msingi wa alwala walbara, sio dini. Nasema katika hii miji yetu haya mambo yalikuwepo na yapo. Mapenzi kwa ajili ya taasisi na jumuiya, hata kama ni taasisi za kidini, lakini hatukuamrishwa sisi tupendane juu ya taasisi hizo na tuchukiane juu yake. Au watu wakapendana au na kuchukiana kwa sababu ya chama. Siwezi kwenda kumzika yule kwa sababu si mwanachama mwenzangu wa chama fulani. Lazima nikamzike yule kwa sababu yule ni mwanachama mwenzangu, mwenzetu yule. Hapaangaliwi dini, hapaangaliwi dini, paangaliwa chama. Waweza kumtukana yule fulani kwa sababu si mwanachama mwenzako, ukataja aibu zake, ule ndio uhizbia. Na pengine wewe ukawa kama vile, au wenzako walionao kama hivyo, ukawasitiri na ukawatetea, ule ndio uhizbia. Pia vile vile mapenzi yanaweza kuwekwa kwa ajili ya ukabila, na chuki zikaja vile vile kwa sababu ya ukabila. Wampenda mtu fulani kwa sababu ni mtu wa kabila lako, nyinyi ni watu wa kabila moja, kwa hiyo ukampenda, ukamnusuru, ukamtetea, ukampigania. Nini? Mtu wa kabila langu. Huyaoni mabaya yake na utayafumbie macho mabaya yake kwa sababu ya ukabila. Lakini unaweza ukamchukia mtu mwingine kwa sababu si kabila yako, ukayataja mabaya yake, madhaifu yake, ukambagua. Ule ni uhizbia.
Wewe jitambue, hata kama ukisema mimi salafi ukajinasibu, kama nafsi yako imejawa na ukabila, huo ni uhizbia. Una uhizbia wewe, ukawabagua watu kwa sababu ya kabila zao. Hii kazi hawezi kupata mtu fulani, tumpe mtu fulani kabila letu. Kwa hiyo yule ambaye si kabila lako ukamweka pembeni, ukamwingiza mtu wa kabila lako, kwa kuwa unawabagua watu wa kabila fulani ndani ya nafsi yako, hata kama hujasema, lakini kile kitu kimekuingia ndani ya nafsi. Wallahu alimun bidhati sudur. Wewe hizbi mpaka uache, kwa sababu Mtume swalla Allahu alayhi wasallam aliwaambia Waislamu, da'uha fa innaha muntinatun, uacheni ukabila, huo ni uvundo. Kujenga mapenzi au chuki kwa sababu ya ukabila ni uhizbi. Uislamu haukubaliani na mambo ya ukabila. Hili lazima mlifahamu, kwa sababu tayari ishatengenezwa alwala'u lid-din lillahi rabbil alamin. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Sasa jitafute wewe kabila yako, alafu una mapenzi gani? Kuwapenda watu wa kabila lako na jamaa zako si vibaya, lakini isifikie sasa wambagua mtu mwingine kwa sababu ya kabila lake. Pengine huyu ana sifa ya kukaa nafasi fulani, jamaa yako sifa hiyo hana. Mpe mwenye haki yake, usilete ukabila. Na haya mambo yapo katika baadhi ya nchi, katika baadhi ya miji, watu wakibaguana kwa kabila zao. Tumefahamu? Nimezungumza hapa, nimekaa kwa muda mrefu, kwa sababu ni katika vitu vinavyowatafuna watu, maradhi mabaya. Kwa hiyo ukiwa wewe waitaka dawa salafia, basi moja katika vitu vya kuachana navyo ni ukabila. Haina maana, haifai kujinasibu na kabila lako na kuwapenda watu wa kabila lako na kuwaweka karibu, lakini hilo lisipelekee kuivunja haki ya dini na ukauvuka mpaka ukaingia kwenye ubaguzi. Kwa sababu watu wa kabila lako ni ndugu zako, wana haki ya udugu, lakini haina maana sasa uwakanyagie wengine wenye haki zao kwa sababu ya ndugu zako na kabila lako. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Tutakii ubadhirifu. Kadhalika rangi, ukisema ukabila na rangi vile vile, ubaguzi wa rangi, ukawabagua watu kwa sababu ya rangi zao. Ukileta jambo hilo umeleta uhizbia, kwa hili itaunganishwa na ukabila. Kadhalika utaingia katika uhizbia kwa kukhalifu na kwenda kinyume na kupingana au kutofautiana na njia ya wema waliotangulia katika mambo ya itikadi. As-salafu salih itikadi yao ni hii, msimamo wao ni huu katika mambo ya itikadi. Itikadi zao ziko hivi katika masaili ya imani, wanaamini hivi. Wewe ukaenda kinyume katika jambo hili. Sasa usiseme tu sasa kama sisi ni mubtadi'a na hizbi, tumekhalifu lipi katika jambo la kiitikadi? Kuwabagua watu kwa sababu ya taasisi zenu na jumuiya zenu ni uhizbia, si katika njia ya as-salaf. Mmeuvunja msingi wa alwala walbara, mmeleta alwala walbara adhayiq. Kwa hiyo sio swala la njia ya imani tu pekee yake, masala ya itikadi tu. Jitazame mfumo mzima unaokwenda nao na unavyoamiliana na watu katika hili. Je, uwabagui watu kwa sababu ya jumuiya zao na taasisi zao? Hamgombani na watu kwa sababu ya jambo hilo? Sio kwa sababu ya sunna na bid'a au kwa sababu ya tauhid, ni kwa sababu tu ya majumuiya, mkabaguana mkatengana. Je, hilo haliko? Kama lipo, huo ndio uhizbia tunaozungumzia sisi. Kadhalika
kukhalifu na kwenda kinyume na njia ya wema waliotangulia katika namna ya kuamiliana na watawala. Ni mmoja watawala hawa ni waislamu tena waadilifu, au waislamu madhalim, au watawala wa kikafiri kwa sifa zao zote. Ukenda kinyume na ile njia ya ahlus sunnah wal jamaa, bila shaka ukiteleza hapa, ukislide hapa, ukateleza ukenda pembeni huko, ukaikhalifu njia ya ahlus sunnah wal jamaa, utaangukia kwenye ukhawariji huko, ni katika uhizbia. Na hili linawakumba sana wanaharakati, watu wanaojiita kwamba wao ni wanaharakati, linawakumba sana hili katika njia ya kuamiliana na watawala. Pia uhizbia unaweza kuja ukapatikana katika kukhalifu njia ya wema waliotangulia katika suala la kuamiliana na maulama na wanawazuoni wa ahli sunnah wal jamaa, kwa sababu sisi ahli sunnah wal jamaa tuna njia na mfumo ambao tunajinasibu na njia ya as-salafu salih. As-salafu salih wana manhaji yao ya kuamiliana na ulama wa ahli sunnah wal jamaa kwa kila zama na kila wakati, na watu hutahiniwa wakajaribiwa juu ya ulama. Ni upi msimamo wako juu ya mwanachuoni fulani, wasema nini wewe? Hii ni njia walikuwa wakiitumia as-salafu salih kwenye karne mbalimbali, nyakati mbalimbali, wakiwajaribu na kuwatahini watu wa bid'a, kwa sababu min alamati ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar. Miongoni mwa alama za watu wa bid'a, miongoni mwa alama za wazushi ni kuwashambulia na kuwatukana wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Hizo ni katika alama zao. Sasa umekaa wamsikia mtu anawataja wanawazuoni wa ahli sunnah wal jamaa, anawataja kwa ubaya, anawataja kwa dharau, anawadharau, wala usipate tabu. Lakini sasa huyu apinga maulidi, hakubaliana na khitima, huyo hizbi, usipate tabu, kwa sababu hii si manhaji ya ahli sunnah wal jamaa. Manhaji ya ahli sunnah wal jamaa ni tofauti na hivyo anavyokwenda yeye. Kadhalika katika sehemu ya uhizbia ni watu kukhalifu na kwenda kinyume na kupingana na njia ya ahli sunnah wal jamaa katika kuamiliana na wanawazuoni wa ahli sunna kwa kuwatukana, kuwadharau, kuwatweza, kuwazulia uongo na mfano wa mambo kama